نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة، فعسى دوام مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على المصطفى وعلى آله وأصحابه للوفاء، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. ndugu mtazamaji, ukiendelea kutizama halaka ama silsila ya kueleza maisha ya Sayyida Khadija, ikiwa leo na episodes ama halaka kama mbili zilizopita, tuko kueleza watoto wa Sayyida Khadija na maisha yao kwa ufupi bila kurefusha sana. Ikiwa leo kama tulivyokuahidi, tunamzungumza mtoto wa tatu wa Sayyida Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa maana ni Sayyida Ruqayya radhiyallahu ta'ala anha wa alayhi salam. Sayyida Ruqayya ni binti wa pili wa Sayyida Khadija kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtoto wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa alayhi salam. Sayyida Ruqayya alipewa hili jina la Ruqayya na mamake mzazi, kama tulivyozungumza pale mwanzo kwamba hawa walisikizana kwamba watoto wa kiume watapewa majina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto wa kike watapatiwa majina yao na Sayyida Khadija, yani mama yao. Sayyida Ruqayya alizaliwa miaka misaba kabla ya bi'tha, yani kabla ya kupatiwa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa amezaliwa Mtume akiwa na miaka 33, miaka misaba kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha miaka ngapi? Miaka 40. Akapewa jina na mamake kama tulivyoeleza, na kuozeshwa na babake. Na kuozeshwa Sayyida Ruqayya sio mamake alomuozesha, baba ndo alomuozesha, kinyume na kule kwa Sayyida Zainab, ambaye kwamba Sayyida Khadija ndo alomuomba Mtume kwamba Zainab aolewe na nephew wake ambaye kwamba ni Abul As ibn Rabi'. Kwa hivyo huku Mtume mwenyewe akachukua mubadara wa kumuozesha binti yake, na hakumuozesha mbali, bali alimuozesha watu ambao kama tunaweza kusema ni cousins, kwa sababu alimuozesha mtoto wa Abu Lahab. Tukifahamu Abu Lahab alikuwa ni mtoto, alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na labda waweza kushangaa kwa kujiuliza maswali, ilikuwa vipi Mtume kumuozesha Abu Lahab? Fahamu kwamba tuzungumza mambo ambayo kwamba ni kabla al-bi'tha, kabla ya Mtume kupatiwa risala. Na Abu Lahab uadui wake na Mtume umeanza Mtume alipopatiwa risala, haikuanza tu tangu Mtume kuzaliwa, bali Abu Lahab alikuwa na mkono wa juu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka, katika wanawake walomlea Mtume, katika wanawake walomnyonyesha Mtume, kuna mmoja aitwa Thuwaybatul Aslamia. Thuwaybatul Aslamia alikuwa ni mfanyakazi wa Abu Lahab. Abu Lahab aliposikia mke wa ndugu yake amejifungua, yani Amina, na ndugu yake tayari ameshakwenda mbele ya haki, Abu Lahab kwa furaha alikuwa nayo akamtoa Thuwaybatul Aslamia kama zawadi kumpatia Amina, huyu akusaidie katika kumlea nani huyu mtoto. Kwa hivyo Mtume na Abu Lahab walikuwa ni mtu na ammi yake, wala hawana ugomvi. Mpaka ilipofika Mtume kusema yeye ni Mtume, Abu Lahab kumwambia: tabal laka ya Muhammad alihadha jamaatana, ole wako Muhammad, mwana kuangamia Muhammad, hili ndio umelitufanya ukatukusanya hapa kutuambia ati wewe ni Mtume. Wewe ni Mtume wa aina gani? Wewe tumekuona ukizaliwa juzi tu. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamuozesha Utba bin Abi Lahab, kumuozesha Ruqayya bint Muhammad, ni kwa sababu wao ni family, ni familia moja tu, ambapo kwamba kwa hivyo hakuna kitu lilikuwa linaweza kuwazuia. Na hapa Uislamu bado
mtume mwenyewe bado hajakuwa ni mtume, bado ni Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah haijapatikana. Kwa hivyo akaozeshwa mtoto wa Abu Lahab ambaye kwamba kitwa Utba. Utba na mtume ndio cousins, first cousins. Kwa hivyo ni kama huyu Ruqayya aliolewa na ammi yake, aliolewa na anko yake, lakini sio direct anko, kwa sababu direct anko yani ndugu ya baba moja kwa moja hawezi kukuoa wewe. Lakini hapa kwa sababu tayari huyo alokuoa ni cousin anko, yani ni anko wa upande mwingine, ikawa sasa inaweza kuolewa huyu. Baada ya kuolewa na huyu mtoto wa Abu Jahal, wakaishi naye kwa uzuri, na mpaka ilipofika wakati sasa Uislamu umefika na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa risala, na Mtume ametangaza utume na ameanza kuhubiri utume. Abu Lahab, Mtume aliposema yeye ni mtume tu, Abu Lahab alimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno machafu, maneno mabaya kama tulivyoeleza. Kisha akawaambia watoto wake warudishe mabinti wa mtume wote wawili. Kwa nani? Kumaanisha hawa walikuwa wameolewa muda mchache tu kabla ya mtume kupatiwa utume, kwa sababu kabla hawajaingiliwa tendo la ndoa ikawa tayari mtume ameshatangaza yeye ni mtume. Abu Lahab akaambia watoto wake warudishe hawa mabinti wa Muhammad, maanake huyu Ruqayya alikuwa ameolewa na Utba bin Abi Lahab, na Ummu Kulthum alikuwa ameolewa na ndugu yake mdogo ambaye Utba kitu Utaiba ibn Abi Lahab. Kwa hivyo wote wawili wakaregesha watoto wa mtume sallallahu alaihi wasallam kama njia moja ya kumuadhibu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Lahab akaendelea na vitimbi vyake na maajabu yake kumuudhi mtume, mpaka iliposhuka tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Ikawa sura hii inamkashifu na kumtukana na kumpatia maneno makali Abu Lahab. Abu Lahab sasa hapa akakasirika, akaambia watoto wake simuliwarudisha tu, sasa watumieni na talaka huko huko waliko, wasirudi hapa tena. Bali sura ilipoendelea baadaye, wa mraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad, mama akakasirika akawaambia rasi ala rasikuma haramun in abqaituma bintai Muhammadin fi baitina, kichwa changu kwenyu nyinyi ni haramu, yani kwa ufupi nimewalaani ikiwa hawa mabinti wawili wa mtume watabakishwa ndani ya nyumba yangu. Watoto wakawa hawana budi, wote wakawarudisha mtoto wa watoto wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nani? Kwa mtume. Na Khadija bado yuko hai pale, akawa amepokea mabinti wake wote wawili. Baada ya haya ambayo kwamba yametokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea na maisha, na huko akihubiri na watu wameendelea kusilimu na kuendelea na maisha. Akasilimu moja katika masahaba wakubwa, Sayyidina Uthman bin Affan. Aliposilimu Sayyidina Uthman bin Affan, mtume kwa kumjua ni mtu mstaarabu, ni mtu mzuri, mtume akamtunuku kwa kumuozesha binti yake Ruqayya bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mume wa kwanza alomuingilia Ruqayya ni Sayyidina Uthman ibn Affan. Wakawana. Kisha baada ya hapo dhiki, tabu, kupigwa, mateso ikawa imezidi kwa Waislamu, mpaka ikafika wakati ikabidi mtume sallallahu alaihi wasallam ameambia masahaba wake wagure waende Ethiopia, fa inna biha malikun la yudhlamu ahadun indahu. Endeni Ethiopia, kuna mfalme mwadilifu, hakuna anayedhulumiwa katika kingdom yake, labda huko mnaweza kusik refuge kwa muda. Wakatoka. Miongoni mwa walotoka kwenda huko ilikuwa ni Uthman bin Affan na Ruqayya bint Muhammad. Kwa hivyo sisi kama wa Afrika tunajifakhiri kuwa binti ya mtume amekanyaga kwetu Afrika. Na bali siko kanyaga tu, bali yasemekana walikamda huko katika ile safari ya kwanza ya hijra, walikamda mrefu kiasi ambapo kwamba Sayyida Ruqayya alipata ujauzito akiwa Ethiopia na akajifungua akiwa Ethiopia. Mtoto, kwa hivyo mjukuu, kuna mjukuu wa mtume amezaliwa katika nchi yetu ya Afrika akiitwa Abdullah. Ruqayya alipata mtoto akamwita Abdullah, na ndio Ruqayya kunia yake, jina alikuwa kijulikana nayo ni Ummu Abdullah Ruqayya bint Muhammad. Kwa hivyo wakakaa kule, wakaona ni kama zile kuadhibiwa na nini imeshuka, wakatoka wakarudi. Walipofika kule wakaudhiwa tena, wakagura kwa mara ya pili kwenda tena Ethiopia.
wakakaa kule muda ya kukaa. Kwa hivyo Ruqayya akaishi na Saidina Uthman kule na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua, na ndio kama kule tukieleza masala ya katika Shi'b Abi Talib, tukaeleza kwamba Saidina tukaeleza kwamba Saida Khadija alipokuwa ni mgonjwa, watoto wawili ndio walikuwa kimuangalia, tukisema ni Ummu Kulthum na nani na Fatima, kwa sababu Ruqayya alikuwa hayuko, alikuwa tayari yuko Ethiopia na mume wake, na Zainab alibakishwa Maka, yeye hakufukuzwa kwa sababu alikuwa chini ya kabila ambalo kwamba sio katika makabila ya Banu Hashim wala sio kabila la Banu Muttalib, wala mume wake alikuwa si Muislamu. Kwa hivyo Zainab akawa bado amebakia kule Maka, japokuwa roho yake iko na babake huku na pamoja na mamake. Wakakaa kule Ethiopia miaka ya kukaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia Saida Ruqayya na Saidina Uthman shahada kubwa sana, shahada ya kumwambia kama ilivyokuja katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna Uthmana la awwalu man hajara bi ahlihi ba'da lutin, asema kwamba Saidina Uthman ndio wa kwanza alohama na familia yake baada ya Nabii Lut. Nabii Lut watu wake walipokuwa wanaadhibiwa, aliambiwa atoke yeye na familia yake, illa mraatahu, isipokuwa mke wake ambaye kwamba alikuwa na yeye pia ni mkorofi, atakuwa atapata adhabu kama walopata wale wengine. Kwa hivyo baada ya Nabii Lut kutoka na familia yake, hakuna mtu mwingine alohama na familia yake kwa sababu ya kukimbia ama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni Saidina Uthman. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna Uthmana la awwalu man hajara bi ahlihi ba'da Lutin, na hii Lut kuhama na familia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi, wa amana lahu Lut. Lut akamwamini. Akamwamini nani? Akamwamini Nabii Ibrahim, kwa sababu Nabii Lut alikuwa ni mtoto wa dadake Nabii Ibrahim. Kwa hivyo Nabii Lut alikuwa akimuita Nabii Ibrahim mjomba. Alipoona Nabii Ibrahim ametupwa ndani ya moto na hakuungua, moto imekuwa ni bardan wa salaman ala Ibrahima, imani yake ambayo kwamba alikuwa kifundishwa na mjomba wake ikapanda. Fa amana lahu Lut, Lut akamwamini Nabi Ibrahim baada ya kuona kwamba hakupatikana na moto. Waqala akasema inni muhajirun ila rabbi, mimi nagura kwenda kwa Mola wangu, yani nawacha maisha ya ushirikina, maisha ya kuabudu masanamu, naenda kwa nani? Kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya wanazuoni ama masahaba kama kina Abu Qatada, wao wasema kwamba la, fa amana lahu Lut, Lut akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama akamwamini Nabii Ibrahim kwa yale ambayo kwamba alikuwa akisema. Waqala, na akasema inni muhajirun ila rabbi, wasema hii kauli sio Nabii Lut, hii kauli ni Nabii Ibrahim alisema wakati ya kihama kwamba mimi muhajirun ila rabbi. Kwa yoyote ile, sisi tuko katika Saidina Uthman na Ruqayya, kwamba hawa baada ya Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina salam, walogura na ahli yake ni Sayyida Ruqayya bint Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi wasallam. Na Mtume kusema hivi, kwa nini yaseme kwamba hawa ndio walogura? Walipokwenda Ethiopia, ilipita muda, hakuna habari yoyote ambayo imemfikia Mtume. Hakuna habari ya Uthman, hakuna habari ya Saida Ruqayya. Sasa Mtume akawa na wasiwasi. Huyu ni sahaba wake na huyu ni binti yake. Ana wasiwasi kama baba na ana wasiwasi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatokea mwanamke miongoni mwa wanawake wa Kikureishi, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimemuona Saidina Uthman pamoja na nani? Na mke wake Ruqayya, amempandisha Ruqayya katika punda, huku yeye ameshikilia wanatembea pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuliza wako salama? Akamwambia wako salama, wako vizuri, na mume wake anamwangalia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapo kauli yake hii ya kusema inna Uthmana la awwalu man hajara bi ahlihi ba'da Lutin alaihi wa ala nabiyina salam. Saida Ruqayya alipata mtoto mmoja tu kama tulivyozungumza, kitu Abdullah. Na Abdullah aliishi takriban miaka sita. Kwa hivyo walikuwa na Ethiopia, waliporudi wakakaa Maka, wakatoka Maka, wakagura pamoja kwenda Madina. Mtoto huyo Abdullah yasemekana alikufia Madina, na sababu ya kufa akiwa na miaka sita
ni kwamba safari moja alikuwa mtoto ametoka pale nje na cheza cheza na bado kichwa chake hakijashikana vizuri, kama tunavyojua kuna baadhi ya watoto hapa kwa utosi huwa bado inacheza cheza, akatokea kuku akamdona katika utosi, ikawa ndio sababu ya kufa. Wengine sema la, alitokea kuku akamdona kwa uso wake, ikawa ndio sababu ya kufa. Na baada ya hapa Saida Ruqayyah hakupata mtoto mwingine mpaka kufa kwake. Hivyo akawa amemzalia Saidina Uthman mtoto mmoja peke yake. Huyu Saida Ruqayyah radhiallahu ta'ala anha aliishi, lakini ndio binti wa kwanza kufa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekufa ni mdogo, amekufa na miaka 20 ama miaka 21. Hakuishi sana na amekufa tarehe 17 ndani ya mwezi wa Ramadhan mwaka wa pili wa Hijra. Alikufa siku tukufu, siku ya Badr. Watu wako katika viwanja vya Badri wanapigana, Sayyida Ruqayyah yuko kitandani anakata roho. Na ndio katika sababu kubwa, ukiangalia katika asmau ahli al-Badri, watu waliopigana vita vya Badri, utaona Saidina Uthman ameandikwa jina lake pale, lakini kihakika Saidina Uthman hakuwa katika waliopigana vita vya Badri. Kwa sababu ilipokuwa Mtume ametangaza vita, watu wanaenda kupigana, Saidina Uthman yuko tayari kwenda kutoka kwenda kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Uthman, wewe utabaki muangalie mke wako, yani muuguze mke wako. Kwa Saidina Uthman hakuwa katika vita vya Badri, lakini kwa nia yake ambaye kwamba alikuwa nayo na kwa kujitolea kwake ambaye kwamba alikuwa yuko tayari kupigana hapo kwa hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila walichokipata watu wa Badri yeye pia alipata. Kama ni ajiri alipata, kama ni kuandikwa katika watu wa Badri alipata, kama ni kusamehewa madhambi ya watu wa Badri pia yeye alipata, kwa sababu ya nia. Na hapa ndio wewe kama Muislamu tukwambia, hakuna kitu kikubwa kama nia. Watu wanaweza kufanya wakakushinda katika kufanya, na wewe kwa sababu ya nia yako hukufanya, lakini kwa sababu ya nia yako ukapata kuliko walofanya. Saidina Uthman hakupigana lakini alipata. Kwa hivyo Saidina Uthman, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kuelekea zake kwenda kupigana, Mtume akamzuia Saidina Uthman kwa amri ya Mtume kwamba wewe baki muangalie mke wako. Akamwangalia mke wake mpaka kufika tarehe 17, ikawa maradhi yamezidi, ugonjwa umezidi, ikawa ndio siku ambayo kwamba binti ya Mtume wa kwanza ameondoka duniani, siku tukufu kama tarehe 17 ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, siku ile ile ya Badri. Na ndio Mtume waliposhinda vita vya Badri, ikawa ripoti tayari shamfikia binti yake amefariki. Ikawa Mtume anasema, sijui ni furahi kwa kushinda vita vya Badri ama nilie kwa kumkosa binti yangu Ruqayyah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili usilione ajabu, yawezekana saa zingine kwa siku moja, wakati mmoja, mwaka mmoja, ikapatikana msiba na upande wa pili ikapatikana furaha. Angalia Ruqayyah, huku ni msiba, amefariki, imepatikana na furaha kushinda vita vya Badri, ambao kama ndio awwal intisar lilmuslimina, ndio nusra ya kwanza ambao kama Waislamu walipata. Hiyo hiyo tarehe 17 imefanyika mengi. Ama katika bado kueleza, siku moja yaweza kupatikana kitu kibaya na kitu kizuri. Hiyo siku moja ya tarehe 10 Muharram ambayo kama tunaita Ashura. Tarehe 10 Muharram ambayo kama ni Ashura ndio siku alonusuriwa Nabii Musa kutoka kwa mikono ya nani? Kutoka kwa mikono ya Firaun. Ni kitu kizuri. Kwa upande wa pili, tarehe 10 Muharram ile ile Ashura ndio siku alouliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Saidina Hussein, kuuliwa kinyama, kuuliwa kidhulma na kuchinjwa mwili wake na kichwa chake kuwekwa kando kando. Siku ni ile ile, miaka ndio imetofautiana, lakini siku ni gani? Siku ni ile ile. Huku ni furaha, huku ni huzuni. Na vile vile tukimaliza ile tarehe 17 ya Ramadhani, kuna mengi sana ambayo kwamba yalipatikana. Yasemekana tarehe 17 ya Ramadhani ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukishwa wahi mara ya kwanza. Japokuwa kuna khilafu, wengine wanasema tarehe 21. Lakini tarehe 17 ya Ramadhani ndio siku Jibril aliomjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumaanisha hii tarehe 17 ina mambo. Tarehe 17 ya Ramadhani ndio siku alokufa Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha. Tarehe 17 ya Ramadhani ndio siku alopigwa Saidina Ali
na kufa baadaye baada ya siku tatu. Alipokuwa ametoka aenda kuswali sala ya alfajiri, mahasidi na maadui wakamvamia wakampiga, lakini akafariki baada ya siku 13, lakini siku alopigwa ni ile ile tarehe 17. Kwa hivyo Saida Ruqayya akafariki tarehe 17 ile ile siku ya Badri mwezi wa Ramadhani, wakati ule ule, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika sana kwa kumkosa binti yake akiwa na miaka 20 ama miaka 21, na akazikwa katika Jannatul Baqi, katika maziara ya Baqi ambayo ndio ilikuwa maziara ya watu wa Madina. Na huku kufa yeye na kugonjeka yeye ndio ikawa sababu, kama tulivyoeleza, ya Saidina Uthman bin Affan kukosa katika vita vya Badri. Na huyu anakuwa ndio binti wa kwanza wa Mtume kufariki, ambaye kwamba alifariki mwaka wa pili wa Hijra. Inshallah, mpaka hapa tulikuwa tumekuahidi kwamba tutazungumza katika halaka hii mabinti wawili, Ruqayya na Ummu Kulthum. Lakini kwa sababu ya wakati, na tunaona wakati umeenda sana, tutosheke kwamba halaka hii ya 18 tumemzungumza Sayyida Ruqayya, na halaka ya 19 tutaendelea kuzungumza watoto wa Sayyida Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao tutamzungumza Ummu Kulthum, ambaye ndiyo binti wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa alayha salam. Wa hadha, salamu alaykum wa la afwa minkum. والنبي